بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. آل عمران آية نمبر 191 na 191. Aya mbili hizi ndizo ambazo leo Ibn al-Bari tutaangazia kauli za wanachuoni katika kuzielezea na kuzifasiri, lakini vile vile kututolea faida ambazo zimebebwa na aya hizi, mastata'na ila dhalika sabila. Lakini kama ilivyo kawaida, tufasiri kwanza ile tafsiri ya mukhtasari, kisha ndio turudi kwa wanachuoni watupe yale ya kina zaidi. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbwaji wa mbingu na ardhi, jinsi Allah alivyoumba mbingu na jinsi alivyoumba ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na katika kukhtalifiana usiku na mchana. Katika haya yote, uumbwaji wa mbingu na ardhi na kukhtalifiana kwa usiku na mchana, kwa mwenye kuyatazama vizuri, la ayatin liuli albab, kuna ishara zinazoonyesha ukubwa wa Allah na alama zinazoonyesha uwepo wa Allah, liuli albab, kwa wale wenye akili timamu za kuweza kuzingatia. Watu ambao katika sifa zao, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanamtaja Allah azza wa jalla wakiwa wima, wakiwa kitako na wakiwa wamelala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, lakini vile vile wanafikiria katika ukubwa wa uumbaji wa mbingu na ardhi. Rabbana ma khalaqta hadha batila, na wanasema: ewe Allah mola wetu mlezi, hakika hujaumba hivi tunavyoviona bure bure, hujaumba bure, kuna lengo na kusudio. Subhanaka umetakasika, faqina adhaban nar, tunakuomba ya Allah utukingi na adhabu ya moto. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, jinsi mbingu ilivyoumbwa na ardhi ilivyoumbwa, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kukhtalifiana kwa usiku na mchana, la ayati liuli al-albab, kuna alama zinazoonyesha uwepo wa Allah na ukubwa wa Allah, kwa wale wenye akili timamu za kuzingatia. Qala Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn Kathir anasema nini kilichokusudiwa katika kutaja uumbaji wa mbingu na ardhi. Inna fi khalqi samawati wal ardhi, anasema ai firtifaiha, ukiangalia mbingu jinsi ilivyoinuliwa, watisaiha, na upana wake, na ukija katika ardhi, finkhifadhiha, jinsi ilivyo chini, wa kathafatiha, na jinsi ilivyo pana, wama fihima min alayati almushahadati alazima, lakini vile vile ukiangalia yale yaliomo kwenye mbingu na ardhi katika mambo tunayoyashuhudia, min kawakibi sayarat, zikiwemo sayari, wa thawabita, wa biharin, wa jibalin, lakini vile vile ukija katika ardhi kuna bahari, kuna majibali, kuna mimea, kuna wanyama, kuna madini mbalimbali, na ukirudi mbinguni kuna hizo nyota ikiwemo mwezi na jua na vingine. Anasema haya yote ukiangalia vizuri kwa kuwa yako mbinguni na yako ardhini,
ni alama inayoonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni alama pia inayoonyesha kwamba Allah ndiye muumba na ndiye muendeshaji wa ulimwengu na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo mbingu saba na ardhi saba ni alama katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah ni muumba. Na bila shaka hili hakuna ambaye anaweza kulikana na kulikataa, kwa kuwa mbingu saba zimeumbwa na Allah azza wa jalla, na ardhi saba vile vile zimeumbwa na Allah azza wa jalla, na hivi viwili ni ishara kwamba Allah yupo. Na kuamini uwepo wa Allah kupitia hivi inaingia katika tauhidu rububia, tauhidi ambayo hakuna aliyeikana hata katika washirikina. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah, hata washirikina wakiwauliza, ewe Muhammad, ni nani ambaye ameumba mbingu na ardhi, jibu lao watasema aliyeumba ni Allah. Tangu zama hizo mpaka hivi sasa, muumba wa mbingu na dunia, wenyewe wanasema zama hizi muumba wa mbingu na dunia. Kwa hiyo bado anaitakidi kwamba Allah ndiye muumba, na hii ni sehemu katika tauhidu rububia, na mwenye kuitakidi hili haitoshi yeye kuwa ni Muislamu. Lakini wewe Muislamu unaiangalia mbingu ama unaziangalia mbingu na unaiangalia ardhi, unapata mazingatio kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweza kuumba mbingu pasi na nguzo, akaweza kuumba hii ardhi kwa ukubwa wake, kwa hakika yeye ni mkubwa, yeye ni mwenye nguvu zisizo na kifani. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingi amewaelekeza waja wake watafakkar, ili kuamini uwepo wa Allah na nguvu za Allah kwa kuiangalia mbingu, lakini vile vile kuangalia ardhi. Ukirudi katika suratul mulk, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza tufanye hivyo, kwamba tuiangalie mbingu, tena turudie kuangalia. Thumma rji'i al-basara karrataini, rudia tena kuangalia mara mbili. Je, utaona mpasuko wote? Hakuna mpasuko. Utaona mwanya? Hakuna mwanya. Na hakuna siku kwamba leo shughuli za huko juu haziendelei kwa sababu kuna matengenezo, hata siku moja. Na hakuna siku itatokea katika ardhi kwamba jamani, mwatakiwa muhame hapa Mwanza, Allah anataka kufanya ukarabati wa ardhi hii ya Mwanza. Hili halipo. Lakini wewe mwanadamu utengeneza chako, kitakuwa na makosa, na ili kuonyesha hakijakamilika, itafika wakati kitahitajia matengenezo. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapana. Na Allah anatueleza katika ukubwa wake, ameinua mbingu saba bighairi amadin tarawunaha, pasi na nguzo zozote. Hakuna nguzo. Leo angalia huu msikiti tu wa Ijumaa, huwezi ukaulinganisha na mbingu kwa udogo wake, hauingii hata chembe, lakini una nguzo ngapi? Na bila ya nguzo tungefinikwa. Lakini Allah anatuambia tuiangalie mbingu jinsi ilivyokuwa pana. Hakuna sehemu utatembea katika hii ardhi uangalie juu pasiwe na mbingu juu yako. Haiko hiyo sehemu. Lakini hakuna nguzo. Na hakuna aliyewahi kuthibitisha kwamba kuna nguzo ambazo zinazuia mbingu. Hii ni kuonyesha ukubwa wa uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitazama tu mbingu, ukitazama ardhi, inatosha kwako kuamini kwamba yupo muumba, lakini zaidi ya hapo muumba huyu kwa nguvu hizi anastahili kuabudiwa. Na katika vitu ambavyo waja hawatakiwi kupata tabu ni kuthibitisha uwepo wa Allah. Inawezekana wakapata tabu ya kumwabudu, lakini uwepo wake, yule ambaye anapinga uwepo wa Allah, huyu ni punguani kushinda maelezo. Bali maumbile tu ya mwanadamu yenyewe yanakiri na kuthibitisha kwamba Mungu yupo. Na yoyote ambaye atapinga uwepo wa Allah, basi kuna maksudi fulani kaifanya, na kuna akili ya ziada kaitumia ambayo sio akili yake, tena akili mbovu. Kwa hiyo hata wasiokuwa Waislamu wanaamini kwamba Mungu yupo. Inawezekana tunakhtalifiana Mungu huyo ana sifa gani kwa mtazamo wao, lakini hatua tunayofikiana ni kwamba Mungu yupo. Hata Firaun al-La'in, yule aliyekataa kwamba hakuna Mungu, na mpaka akamwambia waziri wake Haman kwamba nijengee ngazi ili nipande huko juu, ya Haman ibni li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Nijengee ngazi ndefu, huyu Musa si anasema Mungu wake yuko mbinguni, ar-Rahman yuko mbinguni, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, nataka nende nikakutana naye, yupo kweli au atudanganya tu?
pamoja na maneno yote haya alikuwa kweli anaamini Mungu yupo. Firauni alikuwa anaamini. Sasa haya alikuwa ni maneno tu ya kuonyesha kwamba hataki kushindwa. Ndio maana wakati roho inamtoka alitamka amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Banu Israil wanaamini nini? Wanaamini uwepo Allah. Waliomuamini Musa na kumfuata Musa. Kwa hiyo wakati maji yamemfika shingoni akatamka maneno ya tauhidi safi kabisa. Na wakati huo hapakuwa na mtu yoyote wa kumlingania. Kumbe alikuwa anafanya maksudi hata alipowakusanya watu fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, alikuwa anaamini kwamba yeye ni kiumbe tu wa kawaida, lakini jeuri ilimpofua. Jeuri hii ikapotea wakati roho ilimtoka amepiga glasi za kutosha za maji ya bahari. Mauti anayaona mbele hivi. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Hakuna mungu yote zaidi ya yule ambaye banu Israil anamuamini. Hapa hata yeye mwenyewe kajivua uungu. Akili imemkaa sawa. Kisha akasema ana minal muslimin, na mimi kuanzia sasa ni katika Waislamu. Ile kufru na inadi hamna tena. Lakini ilikuwa time has gone. Ana waqad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Firauna kumbe ulikuwa unayajua, ukaamua tu kufanya maksudi eh. Kwa hiyo dawa ya maksudi ni maksudi, maksudi tu hapo. Tauba yako hatoikubali. Leo utaendelea huko kupata tabu kwenye safari yako kwa sababu umechelewa. Na katika sehemu ambayo tauba haikubaliwi ni wakati al-gharghara, wakati roho inakwaruza kwenye koromeo, hapo inataka kutoka. Hapo hata ukitubia mara 1000 hamna kitu. Mmoja katika mabidui anasema yeye alikuwa hana tauhidi, lakini aliangalia hii dunia akaona lazima itakuwa kuna mwendeshaji. Akasema idha kana tilbara tadullu ala albairi, ikiwa katika hali tu ya kawaida unapoona maviangamia utasema kapita paka hapa, utasema kapita ngamia. Idha kanat alba'ra tadullu ala alba'iri, kama nyangamia inaonyesha kwamba ngamia kapita. Wal athar yadullu ala almasiri, na alama za nyayo zinaonyesha kuna binadamu hapa kapita. Fasama'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj, afala yadullani ala al-latif al-khabir, kama ni hivi jamani, hii mbingu iliyojaa nyota na ardhi hii yenye njia, hivi viwili havitoshi kuonyesha kwamba kuna muumba? Lazima atakuepo. Wanasema mmoja katika wanachuoni aliwahi kupanga mjadala au mdahalo na mtu ambaye anadai kwamba hakuna Mungu. Kweli ilikuwa mada, huyu mwanachuoni athibitishe Mungu yupo na yule mwingine athibitishe hakuna Mungu. Lakini angalia Allah alivyowapa hikma na ufahamu wanachuoni, mjadala ule ni uliisha kabla ya watu kuzungumza. Huyu mpinga Mungu huyu alihudhuria mapema kabisa sehemu ya tukio. Na yule shekhe akachelewa. Kwa maksudi eh? Paka ikafika wakati akaanza kujitapa yule bwana kwamba angalieni. Kakimbia kaingia mitini, hamna kitu. Ili muamini kwamba hamna Mungu. Jamaa kaingia mitini. Watu wakasema tumpe muda, yule anakaa upande wa pili wa ziwa kule. Inawezekana usafiri hamna, kachelewa. Muda si muda shekhe akaingia. Shefi si bana. Umeishiwa hoja? Anasema hapana. Dharura tu zimejitokeza, lakini naomba niwaelezee alafu tutasaidiana. Sema nilikuwa upande wa pili wa ziwa kule au bahari. Mnajua mimi naishi upande wa pili, kwa hiyo nahitaji boti ya kunivusha. Mtumbwi au usafiri wowote wa bahari. Sasa leo hali ilikuwa tofauti, nimekosa chombo kabisa. Ila cha ajabu, nimesimama pale ufukweni, kando yangu kulikuwa na mti mkubwa. Mara ghafla mti ukadondoka mpaka chini. Naona mti ule ukajichonga, ukatengeneza kimtumbwi. Kile kimtumbwi kikajivuta-vuta kutoka ufukwe mpaka kikaingia baharini. Alafu kikanifuata pale pale nilipo. Mimi nikaingia, hicho kikaanza kutembea chenyewe, wala sijashika kitu chote. Sina kasia, sina pondo, wala sina tanga. Lakini chombo kawa kinatembea. Kimenileta mpaka hapa, ndio nimekuja sasa hivi. Kwa hiyo nilichelewa katika hali hiyo, kuna jahazi lilikuwa linajitengeneza kule. Wakaambia shehe, tunaona wewe akili yako isharuka. Tangu lini likatokea swala kama hili kwamba mti wenyewe uanguke, ujitengeneze mtumbwi, ukufate upande? Hii hata mtoto mdogo wa kuamini.
Akasema kama ndio hivyo, sasa inawezekanaje hii ardhi ambayo tunaikanyaga na hii mbingu inayotufunika na maisha haya tunayoyaona usiku mchana yatokee tu kwa tabia bila mwongozaji? Haiwezekani. Kama mti tu kujitengeneza boti moja, haiwezekani. Hii dunia jinsi ilivyo inawezekana ikajiendesha yenyewe? Kwa hiyo mdahalo ukaishia hapo. Fabuita alladhi kafar wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. قال الله سبحانه وتعالى ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah ni usiku, mchana, jua, mwezi. Kwa hiyo jua na mwezi hivi viko wapi? Viko juu, viko mbinguni. Wa kullu ma alaka fa huwa samaa. Na Waarabu wanasema kila kilichopo juu yako kinaweza kikaitwa samaa, kinaweza kikaitwa mbingu. Kwa hiyo inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, jinsi Allah alivyoumba mbingu akaiweka juu yetu pasi na nguzo, tena ni kiumbe kikubwa kwa ushahidi wa macho yetu, na jinsi Allah alivyoumba ardhi akaitandika, alafu akaiwekea vigingi vya majabali, na ukiangalia yale yaliyopo juu ya ardhi, milima, watu wanalima, kuna maziwa, kuna mito, kuna bahari, kuna vitu vingi juu ya ardhi ambavyo ni vitu vikubwa kubwa. Lakini sio hapo, ukienda chini ya ardhi kuna hazina nyingine. Haya yote ukiangalia kwa kina, lazima kuna siri hapa Allah ameziweka. Sio vitu ambavyo vinatokea tu bure, vinatokea bila utaratibu na mpangilio, hapana. Kwa hiyo Allah anatuambia tuanzie hapo katika mbingu saba na ardhi saba. Na kila uchao wanachuoni wanaendelea kuvumbua vitu vya maajabu vinavyoonyesha kwamba Allah ni wa pekee katika uumbaji wake. Ndio maana wakati anazungumzia kuumbwa kwa mbingu na ardhi ametumia lugha badii, badiu samawati wal ardh. Allah ndiye muumbaji pasi na mfano, aliyeumba mbingu na ardhi. Kaumba na hapakuwa na mfano wa mbingu wala hapakuwa na mfano wa ardhi. Na katika aya nyingine, fatiru samawati wal ardh, alhamdulillah fatiru samawati wal ardh ja'ilil malaikati rusula. Fatir maana yake aliyeumba pasi na mfano pia uliotangulia, mwanzilishi. Ukija katika utengenezaji wa binadamu, binadamu anatengeneza, na vitu vingi anavyotengeneza tayari vina mfano katika vile vilivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu katengeneza ndege, aeroplane hiyo, tayari kulikuwa na ndege walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katutaka tuangalie wale ndege aliowaumba kwa mazingatio jinsi wanavyoruka angani. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Angalia ndege zilizotengenezwa zina mabawa pia, yawe makubwa yawe madogo, lakini zinafanana kabisa na hawa ndege ambao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndege ili aweze kupuruka ni lazima awe na mabawa. Huyu aliyeumbwa na Allah, kama hana mabawa hawezi kupuruka. Ndio maana mmoja katika washairi anaozungumzia Uislamu anasema Uislamu umekuwa dhaifu, hauna nguvu kama vile ndege aliyotolewa mabawa. Anna tajahta ila alislam fi baladin tajidhu kat-tayr makhsusan janahahu. Sehemu yote utakayokwenda Uislamu milala hauwezi kuruka, hauwezi kusonga mbele kama vile ndege aliyotolewa mabawa. Kwa hiyo uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni uumbaji ambao haujatanguliwa na mfano, lakini utengenezaji wa binadamu, vitu vingi binadamu anavyotengeneza anaiga, na bado vingine vinamshinda. Na kile kilichoumbwa na Allah na kilichotengenezwa na binadamu, hata vikifanana vinatofautiana sana. Vinaweza kufanana kwenye macho, lakini katika uhalisia ni tofauti mno. Na binadamu afanye atakavyofanya, hawezi akatengeneza kitu kikafanana na kile kilichoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, abadan. Wametengeneza roboti moja, lakini kile lile linaitwaje, sijui linasema, sijui linasikia, sijui linafanyaje, lakini bado litahitajia wakati likachajiwe, kuna muda litakuwa likizo, linafanyiwa repair, kuna vifaa vitakuwa muda wake umemalizika. Lakini wewe mwanadamu, masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ana challenge makafiri wanaojifanya wao mahodari, akamwambia kama mnajifanya wajuaji sana,
nyinyi hamwezi kufanya, lakini hata mingu yenu pia haiwezi kufanya hivyo. Waman adhabu mimman yakhluqu ka khalqi Allah falyakhluqu dhubaba au liyakhluqu dhurra au liyakhluqu sha'ira. Kama unajifanya wewe hodari sana, unaweza umba, tengeneza hata nzi, lakini haiwezekani. Ukitengeneza nzi wako atakuwa tofauti na yule aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tengeneza hata nyuki, nyuki wako atakuwa tofauti na yule aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana watafiti na wanasayansi kila siku wanatuletea maajabu katika ulimwengu wa viumbe. Unaambiwa sijui kumbi kumbi ana moja mbili tatu, sisimizi sijui ana hivi na hivi na hivi, nyuki sijui ana siri hizi na hizi na hizi, nzi sijui ana hiki na hiki na hiki, buibui ana hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni uumbaji wa pekee, lakini hapa Allah katutajia mbingu na ardhi, sababu hivi ni vikubwa katika mtazamo wa binadamu. Kama anatakiwa afikirie kwenye hivi vikubwa, vidogo pia afikirie. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu saba na ardhi. Na ukisoma Qur'ani aya nyingi zinaeleza kwamba ardhi, yani mbingu ni saba kwa idadi kabisa. Khalaqa sab'a samawati tibaqa, lakini hakuna aya hata moja inayoeleza kwamba ardhi saba. Hivyo ardhi saba ipo inayoeleza idadi kwamba ardhi ni saba, lakini katika mtindo tofauti na huu mtindo unaoelezewa mbingu. Mbingu zinatajwa kabisa saba, saba samawati, tena kwa wingi hivi samawati. Lakini ukija kwenye aya iliyotaja idadi ya ardhi, wa minal ardi mithlahunna, baada ya kutaja kwamba Allah kaumba ardhi saba, nini, mbingu saba, akasema na ardhi pia mfano wake, ikabaki vile vile tu ardhi mfano wake. Kwa nini unasema? Kwa sababu ukubwa wa mbingu haufananishi na ukubwa wa ardhi, wallahu aalam. Pamoja na kuwa hizi ni saba na zile ni saba, lakini mbingu ni kubwa zaidi kuliko ardhi, wallahu aalam. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kukhtalifiana kwa usiku na mchana. Kukhtalifiana kwa usiku na mchana kwa maana nyingi, miongoni mwa hizo ta'aqubuhuma, kwamba usiku unaondoka unakuja mchana, mchana unaondoka unakuja usiku, huku pia ni kukhtalifiana. Ka qawlihi ta'ala, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfa liman arada an yadhakkara aw arada shukura, suratul furqan aya nambari 62. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfa, na Allah azza wa jalla ndiyo aliyefanya usiku na mchana wenye kufuatana. E yakhlufu ahaduhuma al-akhar, huu kitoka unakuja huu. Liman arada an yadhakkara, hapa kuna mazingatio kwa yule ambaye atataka kuzingatia na kujua ukubwa wa Allah. Au arada shukura, au atataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali. Na hili nalo ni kubwa, hakuna binadamu anayeliweza. Hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hatuwezi kuubadilisha usiku ukawa mchana. Tunachoweza ni kuwasha taa tu tukapunguza giza, lakini usiku utaendelea kuwa usiku, na taa hazibadilishi usiku ukawa mchana hata siku moja. Ndio maana hata pakiwa na mwangaza vipi, madamu ni usiku, unaruhusiwa kuswali qiyamul layli. Hata pakiwa na giza vipi, madamu ni mchana, hakuna qiyamul layli. Kwa hiyo usiku utabaki kuwa ni usiku na mchana utabaki kuwa ni mchana, na anaendesha hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine mwenye uwezo wa kulifanya hilo. Na Allah anasema kutubainishia kwamba dunia kwenda hivi usiku na mchana ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anatambia kula raitu min jala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah, man ilahun ghayru Allahi yatikum bidhiya. Hebu nambieni kama usiku utakuwa ni wenye kudumu, ni nani ambaye atawaletea mchana tofauti na Allah? Yupo? Hayupo. Hebu zingatieni basi. Qul ra'aytu min ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah, man ilahun ghayru Allahi yatikum bi-laylin taskununa fihi, afala tubsirun?
ni nani ambaye ataweza kuwaletea usiku kama Allah ataamua kuubakisha mchana? Kwamba nyinyi ni mchana tu, hayupo, ni Allah peke yake. Ndio maana akasema wa min rahmatihi, katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwaletea mchana ili mtafute maisha, na kuwaletea usiku ili mpunzike. Allah usiku anayofanya kuwa ni libasi, na mchana anayofanya kuwa ni maashi. Mchana watu wanatafuta maisha, usiku watu wanapumzika. Kwa hiyo anaendesha vyote hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala, na binadamu ana mahitaji ya hivi vitu. Kama Allah atazuia itakuwa tabu. Kama itakuwa mchana mchana tu hakuna usiku, inawezekana ukaumwa. Usiku usiku tu hakuna mchana, kuna vitu vingi vitasimama. Ijapokuwa inatokea baadhi ya nyakati mchana unakuwa mrefu usiku mfupi, au kuna pita vipindi vya giza vya muda mrefu, lakini mwisho wa siku patapatikana tu usiku na mchana. Haiwezekani dunia yote pakawa usiku. Labda itokee kushikwa kwa mwezi na kushikwa kwa jua mathalan. Na jua linaposhikwa mchana haubadiliki kuwa usiku. Tutasema tu jua limeshikwa, lakini bado tuko mchana. Kama ni adhuhuri tutaswali, alasiri pia tutaswali kwa kutumia labda saa. Kwa hiyo maana ya kwanza ya ikhtilafi laili wa nahari ni taaqubuhuma, ni kusindikizana usiku na mchana. Unapomalizika usiku unakuja mchana, unapomalizika mchana unakuja usiku. Katika hili pia kuna mazingatio yanayoonyesha ukubwa wa Allah azza wa jalla. Lakini katika maana ya ikhtilafu al-layli wa an-nahar, taqaruduhuma at-tul wal qisar, fataratan yatulu hadha wa yaqsuru hadha, wataratan yatulu hadha wa yaqsuru hadha. Katika maana za ikhtilafu al-layli wa an-nahar, kukhtalifiana usiku na mchana, kwa maana kuna wakati usiku unakuwa mrefu zaidi kuliko mchana, na kuna wakati kinyume chake kinatokea, mchana unakuwa mrefu zaidi kuliko usiku. Na katika huu mwezi wa Ramadhani sisi inawezekana tunafunga masaa mangapi? Kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Masaa mangapi hayo? Ha? Kumi na ngapi? Eh? Aya, 12 kweli jamani, 12 mpaka 12 ni 12. Eh? 13. 13 au 14 maeneo hayo. Kuna watu wanakwenda mpaka masaa 18. Kwa sababu mchana kwao ni mrefu na usiku kwao ni mfupi. Kuna kipindi niliwahi kuwasiliana na bwana mmoja, anaambia kwao usiku ni masaa 4 tu. Kwa hiyo masaa 4 hayo waswali magharibi, wafuturu, waswali tarawih, wale daku. Masaa mangapi? 4. Sisi alhamdulillah tuna neema bana. Haijawahi kutokea tukafunga sisi masaa 16, 17. Haijawahi kutokea. Lakini kuna watu ikishaingia Ramadhani, wallahi mtihani. Mpaka wanatuone wanayofungulia mlango wa ruhusa kwamba jamani, kama masaa ni mengi sana na mtu hana ubavu anaruhusiwa kuichelewesha Ramadhani. Lakini wanasema madamu kuna masaa 24 na hayo masaa 24 kuna usiku na mchana, basi funga inabaki pale pale. Mchana unatakiwa ufunge, usiku ndio umepewa hiyo ruhusa, haijalishi ni usiku wa masaa mangapi. Lakini sisi tupo katika neema. Lakini haya yote yanatokea kuonyesha uwezo wa Allah, na hii ni sehemu katika maana wa ikhtilafi al-layli wa an-nahari, kukhtalifiana usiku na mchana kwa urefu na ufupi. Kuna wakati usiku unakuwa mrefu, kuna wakati mchana unakuwa mrefu. Na kwa Muislamu hizi zote ni fursa, kama alivyotuelekeza bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku unapokuwa mrefu ni fursa ya qiyamu al-layli, manake mchana utakuwa mfupi ni fursa ya kufunga pia funga za sunna. Alisikadhalika, kwa hiyo mabadiliko mnahitaji ya tabia ya nchi au ya hali ya hewa? Hali ya hewa nafikiri. Mabadiliko haya ya misimu Muislamu anayatumia katika nini? Anayatumia katika khairi. Wa ikhtilafi al-layli wa an-nahari, na kukhtalifiana, kutofautiana kwa usiku na mchana. Maana nyingine inayoingia katika ikhtilafu al-layli wa an-nahari, usiku una giza, mchana una mwangaza. Huku pia ni kukhtalifiana.
katika hali ya kawaida usiku unakuwa una giza, mchana unakuwa una mwangaza. Hii pia ni ikhtilafu al-layli wan-nahari. Lakini katika maana za ikhtilafu al-layli wan-nahari ni yale mambo yanayopatikana mchana yakawa usiku hayapo, na yale yanayopatikana usiku yakawa mchana hayapo. Yawe ni yaheri ama yawe ya shari. Unapoingia usiku, kila mmoja kwa mujibu wa itikadi yake na matumizi yake tofauti, ambayo hawezi akayafanya mchana. Wanga na wachawi usiku wanaotumia vizuri zaidi kuliko mchana, lakini wacha Mungu wapenda kheri usiku wanaotumia kwenye qiyamu layli, ambapo mchana hawezi wakafanya matumizi hayo. Hii pia ni ikhtilafu, ikhtilafu layli wa nahari. Ikhtilafu layli wa nahari inaingia pia kwenye ibada. Kuna ibada za usiku ambazo huwezi ukazifanya mchana, na kuna ibada za mchana ambazo huwezi ukazifanya usiku. Ndio maana hata katika ukusanywaji wa swala, swala ya dhuhuri mwenzake alasiri za mchana hizi, na swala ya maghribi mwenzake ni isha za usiku. Swala ya alfajiri inajitegemea, bado yuko kwenye giza, kwa hiyo haikusanywi na yoyote. Ni giza ambalo liko karibu na asubuhi, kwa hiyo ni kama vile imekusanya baina ya mchana na usiku, ikawa inajitegemea, haikusanywi na yoyote. Swala ya alfajiri huwezi ukakusanya na isha, wala huwezi ukakusanya na salatu dhuhur. Na katika vituko vya Waislamu hususan wasafiri, siku moja nilikuwa safarini, tuko airport, kuna kimuswala kidogo hivi, tumekutana pale alfajiri, kila mtu ameingia kwa muda wake, anaswali rakaateni, unaingilia na adhkari, unasubiri flight yako. Akaingia bwana mmoja akaswali swala nyingi sana, tunamtazama kaswali, tukapata tabu kidogo, huyu analipa au kitu gani kinaendelea? Baada ya swala, Sheikh vipi, uko unaswali vitu gani hapa? Sasa unajua safari yangu, mimi nitaingia kwenye ndege saa 2, safari yangu ndefu sana, ni zaidi ya masaa 10, yani kutwa nzima non stop. Kwa hiyo kwani nilikuwa nakusanya hapa, nimeanza kupiga alfajiri, nikapiga dhuhuri, nikapiga na alasiri, nikapiga na maghribi na isha, yani za mbele, sio zilizopita kama alikuwa anadaiwa, hizi za mbele hizi. Kwa nini? Mimi si msafiri, alafu hizi swala zikifika muda wake nitakuwa ndani ya ndege. Hii fiqh imegaje? Ha? Hii fiqh ina matatizo. Kwa sababu hakuna ukusanyaji wa staili hii. Salatul fajr iswali peke yake. Salatul fajr iswali, iswali peke yake. Anayeswali hivi labda ni yule ambaye siku hii imetokea dharura gani, akapitwa na swala nyingi huko. Sijui kalala au alikuwa na nini, ndio akapata fursa ya kuswali, anaweza akaziswali kwa utaratibu huo kama vile zilivyompita. Lakini swala za mbele haziswaliwi hivi. Hata kama ni msafiri, safari ya aina gani, kila swala inaswaliwa kwa wakati wake. Hata zile zinazokusanywa zinaswaliwa kwa moja kati ya wakati wa hizo swala mbili. Kama alfajiri utaiswali peke yake, ingia kwenye safari, huko juu umefika muda swala ya dhuhuri, swali ya dhuhuri. Umefika muda wa alasiri, swali ya alasiri. Sababu Muislamu katika hali yoyote alionayo anaweza kuswali. Na katika wepesi sisi tuliopewa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, unaswali popote madamu tu ni pasafi. Ukiweza kusimama kheri, usipoweza swali ukiwa umekaa, ukijua kibla elekea, ikishindikana pia elekea huko huko, fa ina matawallu fa thamma wajhullah. Kwa hiyo hata dereva basi anaweza kuswali akiwa yuko kwenye skani pale. Labda safari yake ndefu na wale wanafuata utaratibu, si kila sehemu unaweza ukasimama. Umefika muda wa swala na anahisi nikichelewa hapa huu muda utatoka. Kwa hiyo pale pale Allahu Akbar na askani yake. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Rahmanir Rahim. Allahu Akbar, karuku kidogo tu eh. Usije ukainama sana ukasababisha ajali. Subhana Rabbil Azim wa bihamdi sami'allahu liman hamida, Rabbana wa lakal hamdu, Allahu Akbar. Swala inaendelea mpaka anamaliza. Sasa huu taratibu wa kuzikusanya ambazo bado hazija kuhusu, maana hiki ni kelele. Unaswali swala ya dhuhuri na muda bado haikuhusu swala ya dhuhuri. Nani alikwambia utafika? Inawezekana ukaingia kwenye ndege ikapata ajali saa 3 asubuhi, mmepukutika. Kwa hiyo huku fiqh inahitajika sana.
Ala kulli hal, waktilafi leili wa nahari maana yake ni pana kama alivyoeleza wanachuoni, lakini katika maana ambazo wanazitaja ni maana mbili sana sana. Maana ile ya kwanza kwamba unaondoka usiku unakuja, unakuja mchana, unaondoka mchana unakuja usiku. Maana ya pili kubwa ambayo wanahitaja sana ni kule kukhtalifiana kwa urefu na ufupi. Lakini mwisho wa siku hizi ni maana kubwa zinazotajwa. Chochote ambacho kinafanyika mchana hakifanyiki usiku, tayari kinaingia katika waktilafi laili wa nahari. La ayati li ulil albab, katika haya yote jinsi yanavyotokea na anayeendesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. La ayati li ulil albab ila alamatin lilladhina yastamiluna uqulahum fi taamuli dalail, kuna alama zinazoonyesha ukubwa wa Allah na uwezo wa Allah, lakini kwa wale ambao wanatumia akili zao katika kuzizingatia dalili ambao wanaitwa ulul albab, ashabul uqul adh-dhakiyya al-fahima, watu wenye akili zenye kuelewa. Taban Qur'an imeteremshwa kwa wote, lakini kwa kuwa wenye akili ndio wanaoweza kuzingatia, Allah akawataja hapa peke yao kwa kuwa wao ndio wana uwezo wa kuzingatia. Qala wa khassa au wa khassa Allahu bil ayati ulil albab, Allah anawahusisha watu wenye akili, liannahum humul muntafi'una biha, kwa sababu hao wenye akili ndio wanaonufaika na Qur'ani wakafuata maelekezo. An-nadhiruna ilaiha bi'uqulihim, ambao wanaweza kuziangalia aya za Allah kwa akili zao. La bi'absarihim, si kwa macho yao, kwa sababu kwa macho kila mtu anaona. Mwenye macho anaona mbingu, anaona ardhi, anaona haya ambayo yanajiri, lakini mwenye kuzingatia ni yule ambaye anatazama kwa jicho la akili, sio kwa jicho hili la kawaida. Kwa hiyo Allah kawahusisha ulul albab hapa kwa kuwataja, pamoja na kuwa Qur'an ni ya wote, kwa sababu ulul albab ndio watu ambao wanaweza kuzitafakar aya za Allah subhanahu wa ta'ala wakapata mazingatio yaliyomo ndani yake. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja al-ayat al-kauniya, aya za kilimwengu. Na aya za Allah subhanahu wa ta'ala zimegawanyika sehemu mbili. Kuna al-ayat al-shar'iyya na al-ayat al-kawniyya. Al-ayat al-shar'iyya ni hizi aya za Qur'an, kama hizi tulizosoma, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Hizi zinaitwa al-ayat al-shar'iyya, aya za Qur'an. Aya za pili ni al-ayat al-kawniyya, aya za kilimwengu. Na maana ya aya, alama. Kwa hiyo aya za Qur'an ni alama katika alama zinazoonyesha uwepo wa Allah, kama ambavyo aya za kilimwengu tunazoziona, mbingu, ardhi, jua, mwezi, pia hizi zinaonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hizi za kisheria, Allah kazitumia kuwaelekeza waja kutambua uwepo wake kupitia aya za kidunia. Lakini ili uweze kuzielewa hizo aya za kidunia, ni lazima uchukue maelezo kutoka kwenye aya za kisheria. Kwa hiyo mazingatio yanatakiwa kote. Uzingatie kwanza aya za kisheria ndio utaweza kuzingatia aya za kidunia, kwa sababu aya za kisheria ndio zinakuelekeza uangalie huko. La ayatin li ulil albab, kwa hiyo katika yote haya uumbaji wa mbingu na ardhi kukhtalifiana kwa usiku na mchana, kuna alama zinazoonyesha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao wana akili za kuzingatia. Aya hii na zile zinazofuata zilipoteremka kwa bwana mtume Muhammad na alayhi salatu wasalam, kama anavyoeleza bi Aisha radhiyallahu anha, qama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yusalli, bwana mtume alisimama akawa anasali swala ya usiku. Zilipoteremka hizi aya, kuanzia aya hii tuliyosoma na zile zinazokuja baada ya aya hii, ni aya 10 mpaka mwisho wa sura, kuanzia aya hii. Kwa hiyo bwana mtume alisimama usiku akawa anasali, fatahu bilal yu'dhinuhu lis-salah au bis-salah, bilal akaja kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamtaka ruhusa, ya rasulullah, tayari muda tuadhini au tuqimu? Faraahu yabki, bilal akamwona bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam analia. Faqal, akasema, ya rasulullah, atabki waqad ghafara Allah laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, unalizwa na nini? Wewe tayari Allah amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, ya bilal, afala akunu abdan shakura, hivi nisiwe mja mwenye shukrani?
lakini zaidi ya hapo, walaqad anzala Allahu alayya al-laylata aya, Allah subhanahu wa ta'ala usiku huu kuna aya ameniteremshia ndio zimenitoa machozi, zina ujumbe mzito. Kisha akasoma inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Akaendelea alipozimaliza akasema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Ole wake amekula hasara yule ambaye hizi aya atazisoma alafu asifikirie ujumbe uliomo ndani ya aya hizi. Kwa hiyo aya hizi kwa uzito wake na maelekezo yake zilimtoa machozi pia bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini akatoa maelekezo kwamba kwa anayezisoma anatakiwa azitafakari, lakini ili tuweze kuzitafakari ni lazima tujue maana, eh? Ndio maana tunazielezea yake maana. La ayati li ulil albab. Hao ulil albab ni kina nani na sifa zao ni zipi? Sababu mpaka wameitwa ulul albab, Allah kawasifia kwamba wana akili. Maana yake matendo yao yanaonyesha kweli wana akili. Na mpaka Qur'ani ikusifie kwamba wewe una akili, maana yake unafanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Allah akasema sifa za hawa watu ulul albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, ay hum alladhina yadhkuruna Allah, ni wale ambao wanamdhukuru Allah, wanamkumbuka Allah, wanamtaja Allah, qiyaman wakiwa wima, wanaendelea kumkumbuka Allah, wa qu'udan na wakiwa kitako vile vile wanaendelea kumkumbuka Allah, wa 'ala junubihi na wanapojilaza. ذكر تعالى هنا ثلاث هيئات لا يخلو ابن ادم منها في غالب امره. الله hapa ametaja hali tatu ambazo mara nyingi mwanadamu asipokuwa kwenye hali hii anakuwa katika hali hii, kama hajasimama basi amekaa, na kama hajakaa basi amejinyoosha. Fakaanaha tahsuru zamana, ni kama vile hizi hali tatu ndio hali ambazo binadamu anakuwa nazo. Ikiwa ni hivyo, maana yake Muislamu anatakiwa adumu katika kumtaja Allah akiwa wima, ulimi wake usikauke, akiwa kitako, ulimi wake usikauke, na akiwa amejinyoosha pia ulimi wake usikauke kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa lugha pana zaidi, katika hali yoyote atakayokuwa nayo mwanadamu hatakiwi kuacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka wanachuoni wakafika kujadili, ikiwa ni hivyo, je, inafaa kumtaja Allah unapokuwa duniani, kwa maana chuoni, inafaa kumtaja Allah ukiwa huko? Ikiwa ujumbe wa aya hii ni kumtaja Allah katika kila wakati, je, inafaa kumtaja Allah ukiwa zile sehemu za faragha? Baadhi ya wanachuoni wakasema naam, unatakiwa umtaje lakini kwa siri. Wengine wakagoma wakasema ndio maana zile sio Islam rafiki za kumtaja Allah. Kwa hiyo ukitoka kule katika uradi tuliofundishwa ghufranak. Ghufranaka maana Allah nisamehe, na kuomba wako msamaha. Kwa kosa gani nimekaa huko duniani bila kukutaja? Maana ghufranaka umefanya kosa gani wewe chooni mpaka uombe msamaha? Wakati kikubwa ile ni neema Allah kakuneemesha. Wengine wanaitafuta hiyo neema kwa gharama hawana, au kuingia chooni leo imekuwa makosa mpaka tuombe msamaha. Kwa hiyo wengine walioenda bali wakasema hii ghufrana kani msamaha unaoomba kwa kule kukaa kimya bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi hicho. Maana yake ni la yazalu lisanu karathban bidhikrillah, kila muda ulimi wako unatakiwa uendelee kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhikri za aina mbalimbali. Na Aisha radhiyallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani, bwana mtume alikuwa anamtaja Allah katika hali zake zote. Na maelezo haya na hali hii ya mtume ni kama vile ni sehemu katika kuifanyia kazi na kuifasiri aya hii, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, fakana alayhi salatu wassalam yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubi, ni ile dhikri ya kawaida, subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah astaghfirullah wa atubu ilayh ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, na nyiraji nyingine nyingi ambazo tumefundishwa. Na hakuna shaka kwamba dhikri hii ya kumtaja Allah kwa ulimi nayo ina fadhila zake na ina daraja zake, lakini kuna kitu huko kinahitajika kwenye hiyo dhikri
ili ikae sawa zaidi, tutakuja kuiona kwenye aya zinazofuata. Lakini ala kulli hal, dhikrullah, kumtaja Allah kwa ulimi ni ibada adhima, na fadhila zake ni kubwa na ujira wake ni mkubwa. Yanatosha maneno ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, maneno mawili mepesi katika ulimi, mazito katika mizani, yanapendeza kwa Rahman. Ni maneno gani? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Maneno haya Allah anayapenda sana, ni mepesi mno kuyatamka, lakini ni mazito mno katika mizani ya matendo yetu. Nabiyullah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammi at-taslim aliwahi kumuomba Allah jambo moja, akamwambia: ya Allah, naomba unifundishe uradi ambao nitakuwa huo uradi wangu mimi tu, alafu malipo yake yawe makubwa. Akaambiwa: ya Musa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, basi unatosha. Sema: ya Allah, uradi huo mbona kila mtu anasema, mimi nataka wangu special. La ilaha illa Allah, kila mtu anaisema hii, tena katika kila umma walionitangulia walisema la ilaha illa Allah, hawa watu wangu wanasema la ilaha illa Allah, mimi nataka uradi wangu maalum. Akaambiwa: ya Musa, inaonekana kuna kitu ukijui. Katika niradi ambazo zina fadhila kubwa ni uradi wa la ilaha illa Allah. Sasa kwa taarifa yako, lau mbingu saba zitachukuliwa na yaliomo ndani yake ukitoa Allah, viweko kwenye mizani. Ardhi saba na aliyomo ndani yake viwekwe katika upande wa mizani huo huo kwenye mbingu, alafu ichukuliwe la ilaha illa Allah iwekwe upande mwingine, la malat bihinna la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah ingekuwa na uzito zaidi kushinda mbingu na ardhi. Ndio maana mwenye la ilaha illa Allah, mwenye la ilaha illa Allah katika moyo wake hawezi kuangukia patupu, iwe itakavyokuwa, hata kama ataadhibiwa pepo inamuhusu. Kuna hadithi inaitwa hadithul bitaka, hadithi ya kadi. Nafikiri mnaijua hiyo. Si mnaijua hadithi ya kadi, ili tusonge mbele. Hadithul bitaka, hadithi ya kadi. Kadi kama hizi, leseni, sio kitu gani hizo hizo. Kuna mtu atasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataanza kumtajia orodha ya madhambi yake. Unakumbuka ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Kila analotajiwa analikumbuka na analikiri, mpaka inafika wakati anakata tamaa kwamba ya Allah, kwa haya mimi kweli nitasalimika hapa? Mbona inaonekana sijili imejaa sana makosa? Ataambiwa: usijali, una kadi wewe, imeandikwa la ilaha illa Allah. Atasema: kadi, kadi tu, kadi tu. Ataambiwa: naam, kadi unayo. Italetwa ile kadi yake, lile daftari la matendo yake ambayo lina kurasa zake ni kubwa, zitakusanywa zote zile, zitawekwa. Anasema kila karatasi ina urefu wa upeo wa macho, zitawekwa kwenye upande wa mizani, na ile kadi ya la ilaha illa Allah itawekwa upande mwingine. Bwana mtume anasema: fatashat bihinna la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah itakuwa na uzito mpaka zile karatasi zitapeperuka, sio zitainuliwa tu, zitapeperushwa. Kwa hiyo ndimi zetu pia zisikauke na la ilaha illa Allah. Ndio maana man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sababu kuna nini baada ya la ilaha illa Allah? La ilaha illa Allah, la ma'budu bihaqqin illa Allah. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu fa'alun lima yurid. La ilaha illa Allah, Allahu la yaghlibuhu shay'un fil ardi wala fis sama'i wala yu'jizuhu. La ilaha illa Allah, Allahu ghalibun ala amrihi walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Kwa hiyo mwenye la ilaha illa Allah ana hazina kubwa. Ndimi zetu zisikauke kutamka la ilaha illa Allah. Ya ayuha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Niwape faida moja tu ya dhikri katika faida nyingi, katika vitu ambavyo vinaweza kumuokoa mwanadamu na majanga mengi na mabalaa mengi, ni kudumu na adhkar, ni kudumu na adhkar. Na usidharau dhikri yoyote, uradi wowote usidharau. Kama umefundishwa ukitaka kula sema hivi sema, ukitaka kuingia chooni sema hivi sema, ukitaka kufanya hivi sema hivi sema, kuna usalama zaidi katika dunia, wachilia ujira mkubwa ya yaumul qiyama. Niwapeleke kwa Nabiiullah Yunus, wala siwalete kwa sheitani na kuingia kwenye nyumba na kula. Nabiiullah Yunus wakati alipowakimbia watu wake akamezwa na samaki, ulikuwa ni wakati mgumu, alikuwa katika hali ngumu.
alikuwa kwenye kiza fauka ya kiza, kiza cha tumbo la samaki, kiza cha usiku, kiza cha kina ya bahari au kina cha bahari. Fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Allah anasema fastajabna la, tulimuitikia kweli dua yake. Lakini mnajua sababu ni nini? Sababu ni kwamba kabla ya kupata matatizo, Nabiullah Yunus alikuwa anamtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatambia katika suratu Safat, falawla annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Kama si ingelikuwa katika wale wanaomsabihi Allah, alikuwa ni mwingi wa kusema subhanallah. Kama si hivyo, ingebaki katika tumbo la samaki mpaka siku ya watu kufufuliwa, na tumbo la samaki lingekuwa ndio kaburi lake. Lakini subhanallah, hizi Allah kamuonea huruma. Ameeleza Al-Hafidh Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya kwamba Nabiullah Yunus alipo muomba Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, malaika waliisikia hiyo sauti, akasema ya Allah, sautun ma'ruf min makanin ghairi ma'ruf. Sauti hii tunaijua, lakini inatoka sehemu ambayo si kawaida kusikika hii sauti. Sauti ni maruf, lakini eneo ambalo sauti imetokea si maruf, yani si kawaida hii sauti kutokea huko. Akawaambia, hamjui hiyo ni sauti ya mja wangu Yunus? Wakambia ya Allah, Yunus yule yule ambaye alikuwa anakutaja sana kabla ya kupata haya matatizo, tunakuomba ya Allah, kwa kuwa sauti hii na sisi pia tunaijua, tunamuombea mja wako Yunus, hebu msamehe, mtoe katika haya matatizo. Kwa hiyo malaika pia wakamfanyia shafaa, Allah akamsamehe. Maana yake ni kwamba anayemtaja Allah kwa wingi anakuwa maarufu pia huko mbinguni. Kwa hiyo katika faida, anapokuwa na matatizo anapata pia wa kumsaidia katika maombi. Kama wewe kila siku ni la ilaha illa Allah, subhanallah, Allahumma ighfirli, siku ukipata shida na ukibanwa ukisema Allahumma farriji anni, malaika wanasema hii sauti ilikuwa inamtaja sana Allah kabla ya matatizo. Leo ana matatizo, Allah tunakuomba muondolee matatizo mja wako. Lakini mwanadamu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bi janibihi wa idha masahu sharru fa du'a in 'alim. Sisi tunamuomba Allah kwenye matatizo, tunapokuwa na raha, mashallah, unajiamini wewe, dua ya nini? Hela unayo? Dua ya nini? Gari unayo? Dua ya nini? Nyumba unayo? Dua ya nini? Watoto unao? Lakini hela ikikata ndio unakumbuka kwamba kuna dua. Nani atakujibu? Wewe unamkumbuka Mungu kwenye matatizo tu? Kwenye raha unamsahau? Ta'arraf ila Allah fi rakhai yaarifuka fi shida, jipendekeze, jitambulishe kwa Allah unapokuwa na neema. Ukiwa na shida, Allah atakusaidia. Kwa dhikrullah ina faida nyingi sana. Kwa hiyo katika sifa za hawa waja, yadhkuruna Allah, wanamtaja Allah tena katika hali zao zote. Qiyaman wanamtaja Allah, qu'udan wanamtaja Allah, ala junubihim wanamtaja Allah. Kwa hiyo katika hili kuna dalili kwamba hakuna kizuizi, bali inapendeza kuendelea kumtaja Allah hata unapokuwa umelala, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimtembelea mwanawe Bi Fatima akiwa na Ali ibn Abi Talib ambaye ni mume wa binti yake Fatima, mkwe wake yani. Na hii ziara ilikuwa baada ya Bi Fatima kuona anafanya kazi za ndani na anapata tabu. Akienda mpaka onyesha yani mikono hii imeanza kuota malengelenge, inasugu jinsi anavyokanda ngano. Binti wa mtume huyo anakanda ngano, anafanya kazi za ndani. Na kuna wanawake hususan wale waliosoma soma, ah, mimi mambo ya kupika si migadeki, sio kazi yangu, mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Na sheria hasa ndivyo inavyosema. Na kweli ukishambiwa sheria ndio inavyosema, na wewe mwenyewe usimshamwa kwa wa msomi, utakimbilia wapi mwenzangu? Na mimi wewe zero. Na utapewa kabisa vipande kwenye aya na kwenye hadithi. Lakini urfu jamani pia inafanyima kazi. Mazoea ya watu walivyozoea kuishi na kama hayapingani na sheria yanafanywa kazi na yanamata. Al-ada muhakkama ma lam tukhalifi shar. Ada na mazoea ya watu ni sehemu katika hukumu madamu hayapingani na sheria. Mazoea ni kwanza mwanamke ndio mpishi, mwanamke ndio mpiga deki, mwanamke ndio anayefanya kazi za ndani. Sasa mwanamke hatakiwi kuleta mbwembwe katika hili.
anatakiwa alisimamie akiamini kwamba ni jukumu lake. Ila pale inapotokea mume kaamua kumsaidia mkewe, basi jambo zuri, ni kheri hiyo. Lakini mwanamke anatakiwa atambue kwamba haya ndani ni majukumu yake ya kila siku. Turudi hapa hapa kwenye aya, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi alipokwenda kuwatembelea hawa wawili baada ya kuwa Fatima ameleta mashtaka, nafanya kazi, kwa hiyo unachotaka, nataka pakija wale watumwa na mimi mpewe hata mmoja akanisaidie kazi. Bwana Mtume aliporudi nyumbani kwake akapata hizi habari kwamba leo kaja mwanao akawafuata usiku akiwa amelala, yeye na Bi Fatima pamoja na Ali, mke na mume. Bwana Mtume akakaa baina yao akamwambia, nimepata taarifa umekuja, si unataka mfanyakazi, lakini nisikufundishe kitu ambacho ni bora kuliko mfanyakazi. Kabla ya kulala semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Hii ni bora kuliko mfanyakazi mliokuwa mnamtaka. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Na asli haya unayasema hata ukiwa umejinyosha. Subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na sidhani ka uradi huu watu wanausoma pale wanapotaka kulala. Leo nenda kajaribu, leo fanya, utalala usingizi tofauti kabisa. Talala usingizi ambao una amani, talala usingizi ambao una utulivu, pamoja na adhkari nyingine tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kwa hiyo dhikri ya kwanza wanasema iliyokusudiwa ni hii dhikri ya hizi nyiradi mbalimbali ambazo tunazisoma. Wa dhahaba jama'atun min almufassirina, lakini kuna kundi la wafasiri wamesema maana qawlihi ta'ala yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim inma huwa ibaratun 'ani as-salah, kinachokusudiwa hapa ni swala. Kwa maana hawa watu ulul albab hawapitwi na swala kwa namna yote. Kama wanaweza kuswali wima wanaswali, hawawezi wanakaa kitako, hawawezi wanaswali hata kwa kulala wanapokuwa na udhu. Kwa hiyo anasema fiqhu ya aya anna al-insana yusalli qa'iman, ni kwamba mwanadamu anatakiwa aswali akiwa wima, na hii ni nguzo katika nguzo za swala al-qiyam. Na katika makosa makubwa yanayofanyika hapa, kuna watu inawezekana kweli wana udhuru, wale wanaoswali juu ya viti, asli ni kuswali chini, lakini kama chini mbali unaweza ukaswali juu ya kiti. Asli unaswali chini mutarabbian, unakaa hivi kama alivyokaa Sheikh hapa. Ikishindikana unakaa mkao wote ambao ni sahali kwa yule ambaye hawezi kukaa, lakini kuna mtu anakuja anatembea akifika pale anaweka kiti anakaa, yani huyu hawezi kusimama hata dakika moja, anaweza. Kwa hiyo kama unaweza kusimama hata kwa muda mfupi, kama unaweza kusimama, ingia katika swala ya jamaa ukiwa umesimama, alafu baada ya hapo kaa kama unaweza kusimama. Ukifanya kinyume na hivyo, unaweza kusimama ukaingia kwenye swala ukiwa umekaa, swala yako ni batili, kwa sababu kusimama ni nguzo katika nguzo za swala. Anayeacha ni yule mwenye dharura. Na baada ya muone unaweza kusimama hata kidogo katika ile tu takbiratul ihram, uingie kwenye swala ukiwa wima, basi fanya hivyo. Baada ya hapo kalia kama ni kiti chako, endelea na swala yako. Siku hizi swala kwenye viti imekuwa kama fashion. Mtu akitangulia tangulia kidogo anamvia jana kiti chake naye aswali juu ya kiti. Lakini uko nje mwaweza mkatia story nusu saa nzima, akasimama yuko mzuri kabisa. Ndoa ya mambo ya corona yana mita moja. Kule nje watu tumezagaa tu masokoni huko tuna banana hivi, yani mpaka mwenyewe waogopa. Lakini mita ziko huko kwenye. Kwani corona yuko msikitini tu jamani? Hebu liangalie hili kwa kina. Na kwenye swala hapa tunaachana swafu na swafu, ni mita moja na inawezekana na zaidi. Hakuna mkusanyiko wowote ulio salama katika kipindi hiki kushinda mkusanyiko unaoshinda mkusanyiko wa swala. Ala kulli hali, kwa hiyo fiqh ni kwamba mwanadamu anatakiwa aswali akiwa wima, na kusimama ni katika nguzo za swala, hususan katika swala ya faradhi.
Katika swala ya sunna una khiari, unaweza kuswali kukaa hata kama mzima. Katika swala ya sunna unapiga baadia yako ukiwa umekaa kama hivyo unaswali, ila tu kwenye swala za sunna hizo unaposwali kukaa na una uwezo wa kuswali kusimama, swala yako unalipwa nusu. Unalipwa inafaa, lakini unapata nusu. Kwa hiyo kusimama inabaki kuwa ni bora zaidi, japokuwa kwenye sunna unaweza kuswali kwa kukaa hata kama una uwezo wa kusimama, ila tu utambua utapata nusu ya malipo. Fa illam yastati fa qa'idan, kama mtu hawezi anaswali kitako. Fa illam yastati fa ala jambi, na kama hawezi basi atajilaza, ataswali hata kwa ishara tu, kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya Imran ibn Husayn qal, amesema kana bi albawasir, nilikuwa na maradhi ya bawasiri. Mnajua hayo. Fasaltu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an as-salati, nikamuuliza mtume naswalije? Maki dawasiri kukaa kitako kidogo inakuwa mtihani. Tahiyatu inaweza ikakushinda. Kusimama inawezekana, lakini kuna vitu vinaweza vikakushinda. Bwana mtume asema, akamwambia salli qa'iman, swali wima, liyo asli, fa illam tastati usipoweza, fa qa'idan, swali kitako. Fa illam tastati usipoweza, fa ala jambin, basi swali ukiwa umejilaza ubavu. Kwa hiyo anasema baadhi wanachuoni, huenda iliyokusudiwa katika aya hiyo ni maana hii, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kwa maana wanapoingia katika swala hawawezi kuacha swala kanuni yote. Wakiweza kuswali wima wanaswali, wasipoweza kitako, wasipoweza wanajilaza. Qala al-Imam Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, anatukusanyia hizi kauli zote mbili, lakini anaanzia nyuma kidogo. Qala wa hadha, na aya hii yashmalu jami'a anwa'i dhikri, inabeba aina zote za uradi. Bilqawli walqalbi, kwa ulimi na kwa moyo. Na uradi mzuri sasa unaokubalika na uliokamilika ni ule ambao kuna ushirikiano wa ulimi wako na moyo wako. Yani kile unachokitamka moyo wako unajua unatamka nini, unakusudia nini. Lakini tumeishi katika zama ambazo tumemtaja sana Allah mpaka tumekuwa wazoefu sasa. Hatuhitaji tena mazingatio, tunaenda automatic, tumeshatoka kwenye manyu toka automatic. Unaweza ukakutana na mtu mnatembea barabarani mnaongea, ile inaitwa tasbihi, anavuta hivi na mnatia story. Sasa unajiuliza hapa nini kinaendelea? Maana tunajua wakianza kuhesabu zile na dhikri zinaendelea, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Sasa mtu anaongea na huku anasukuma ndude. Hii unasukuma nini kinaendelea hapa jamani, mnatupa mashaka. Sema hii ukishazoea unasukuma tu zenyewe zinajihesabu automatic. Sasa zinajihesabu dhikri au hivi vidubasha ndio vinajihesabu? Kwa hiyo dhikri iliyoshiba ni ile ambayo moyo wako pia una mazingatio na kile unacho kisema, subhanallah, alhamdulillah. Ili iwe ina mazingatio ni lazima pia spidi ipungue. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa kuna watu wana kasi, yani mpaka dhikri zao zinatangulia mpaka kasi ya vidole. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nini sasa hii jamani? Kweli hapa wanamtaja Allah? Allahu akbar, Allahu akbar. Nenda pole pole. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mpaka umalize. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Moyo wako uwe na ushirikiano na kile ambacho kinatoka katika ulimi wako, na kiwe na mazingatio, kiwe na mazingatio. Unaposema subhanallah, ujue kweli subhanallah, Allah ametakasika na kila sifa ya upungufu. Alhamdulillah, Allahu akbar. Kwa lolote unalitamka liwe lina mahusiano na moyo wako. Anasema wa hadha yashmalu jami'a anwa'i dhikri bilqalbi bilqawli walqalbi, na aya hii inakusanya aina zote za dhikri, iwe ni kwa ulimi, iwe kwa moyo. Lakini ukienda mbali zaidi, maana ya dhikri kwa moyo haishii tu kwenye ushirikiano na ile dhikri inayotoka ulimini. Hapana, dhikri kwa moyo pia ni kumkumbuka Allah kwa kumtukuza, kuyafanya yale anayoyataka na kuyaacha yale aliyoyakataza. Na inawezekana Allah ukamkumbuka katika hali ya kawaida kwa moyo wako, au katika hali ambayo kuna jaribio la maasi mbele yako.
unapoambiwa itaqillah unamkumbuka Allah kwa ulimi wako, kwamba hili kwa moyo wako, kwamba hili ninalotaka kulifanya sio, ngoja nimkumbuke Allah. Sasa wengi wetu dhikri yetu inaishia kwenye ulimi tu, subhanallah subhanallah subhanallah, lakini kwenye maasi ya Allah tunamsahau. Huko ndiko ambako muhimu zaidi kumkumbuka Allah kuliko hii dhikri ya kuliko dhikri ya ulimi. An yuta'a fala yu'sa wa an yudhkara fala yunsa wa an yushkara fala yukfar. Hii ndio maana ya uchamungu. Na mfano mzuri wa kumtaja Allah kwa ulimi, yani kwa moyo, ni mfano yule bwana katika wale watu watatu tuliosimuliwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, aliyetaka kufanya maasi ya uzinifu na binti wa ammi yake. Akaambiwa ittaqillaha wala tafutta al-khatam illa bihaqqi. Akakumbushwa Allah na kweli akamkumbuka. Kwamba Allah ni mkubwa, Allah aniruhusu kufanya hili, akaondoka pale. Hii ni dhikrullah. Kwa hiyo pia mbele yako panapokuwa na maasi ya mkumbuki Allah. Kwamba Allah hili halitaki, Allah ni mkubwa, kanikataza kufanya hili, kaniharamishia kufanya hili, hii ni dhikrul qalb. Kwa hiyo pia inaingia katika hili, alladhina yadhkuruna Allah biqulubihim wa aqwalihim, wale ambao wanamtaja Allah kwa kauli zao na kwa nyoyo zao. Qala wa yadkhulu fi dhalika, lakini pia inaingia katika maana ya hii as-salatu qa'iman, kuswali wima, fa in lam yastati fa qa'idan, kama mtu atoweza kukaa kitako, fa in lam yastati fa ala jambin, kama hawezi basi anajilaza. Kwa hiyo Imam Saadi amekusanya tafsiri zote hizi mbili, kumtaja Allah kwa ulimi na kwa moyo, na kumtaja Allah kwa maana pia kudumu kwenye sala na kutokuacha sala kwa namna yoyote. Ukiweza kuswali wima unaswali, ukiweza kuswali kitako kwa maana umeshindwa kuswali wima, unakaa kitako, kitako kishindikana, basi unajilaza. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Muda umekimbia sana, tumalizia haraka haraka. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakkar katika uumbaji wa mbingu na ardhi, ili wafahamu hikma zilizomo katika uumbaji wa mbingu na ardhi, lakini ili pia waone utukufu na ukubwa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kwa hiyo hapa tunapewa sifa katika sifa za hao waja wema, kwamba wanatafakkar katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Na wewe Muislamu pia unatakiwa upate muda uyatafakkar haya ambayo yamekuzunguka na unayaona kwa macho yako. Iangalie mbingu, iangalie ardhi, angalia dunia jinsi inavyokwenda, lakini jiangalie pia na wewe mwenyewe. Sababu ni sehemu katika ardhi, huko ardhini. Jiangalie jinsi Allah alivyokuumba, ndio utajua ukubwa Allah, utamheshimu Allah. Pumzi hizi tuna hema, tunachukulia kitu cha kawaida tu. Umelala una hema, uko macho una hema, bila kulipishwa sensi tano. Lakini angalia yule ambaye kakosa hii neema, anatumia mitambo ya oksijeni. Katika vitu vilivyo ghali kwenye matibabu ni hilo dubacha hilo. Ukikaa siku mbili, tatu, nne, utapewa gharama hiyo, utafikiria kwamba ana siku tatu tu pesa yote hii, na mimi leo nina miaka 33 napumua, sijawahi kumlipa Allah chochote. Hii itakurudishia akili zako ili urudi katika ile njia ya sawa. Kwa hiyo wewe pia jitafakari katika maumbile yako na jinsi ulivyo, utaona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala unadhihiri mpaka katika maumbile yako wewe. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Qala Sheikh Abu Sulaiman Ad-Darani, inni la akhruju min manzili fama yaqau basari ala shay'in illa ra'aytu lillahi 'alayya fihi ni'ma wa li fihi 'ibra. Ni katika wanachuoni waliokuwa wanatafakkar kwa yale mazingira yanayowazunguka. Anasema mara nyingine natoka kwenye nyumba yangu, hakuna kitu ambacho jicho langu litakiona isipokuwa hicho kitu. Inakuwa ni sababu ya kutafakari na kupata mazingatio na kumtambua Allah na neema alizonineemesha na mazingatio ambayo natakiwa niyachukue kwenye hicho kitu. Kitu chochote bila ikitazama, lazima kuna mazingatio utapata na utajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Kwa hiyo kufikiria katika viumbe hivi vya Allah ikiwemo mbingu na ardhi ni sifa njema za waja waliokamilika. Maana yake wale ambao hawalifanyi hivyo Allah amewataja vibaya ndani ya Qur'an na amewalaumu.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون مشركين لما كافرين ديوها وجالي كلا كيتوكوا ونونا كوينة لكن سيسي وإسلام تفوت panapotokea labda jua limeshikwa mwezi umeshikwa huu unakuwa ni muda wa kutafakari wa kurudi na kurudi kwa Allah azza wa jalla lakini angalia wasiokuwa waislamu wanayafanya haya ni matukio ya kihistoria kuna kipindi hapa sijui jua lilikamatwa wapi Tanzania watu wakajiandaa kabisa wana vile vioo kwenda kuangalia sijui kitu gani nini na nini na kuna wengine nasikia walileta mashtaka kwamba mbona kila mwaka sijui jua linakamatwa tu mkoa fulani na sisi tunaomba mwaka huu kimataifa likamatwe mkoani kwetu. Hema naona kama vile vitu vinapangwa sio na serikali. Kwa hiyo Muislamu haya mambo yanayotokea anaangalia kwa mazingatio na anaona utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye yote ambayo yanatokea. Wa innakum latamuruna alayhim musbihin wa bil-layli afala ta'qilun. Allah anawaambia Makuraish, ninyi mnapita kwenye makazi ya watu ambao walishawahi kuangamizwa. Usiku mnapita, mchana mnapita, mtafakari. Mkabadilisha maisha yenu kwamba walioishi hapa walifanyaje Allah akawaangamiza? Ili na nyinyi msiendelee kuishi kama walivyoishi wao. Kwa hiyo kuna vitu vingi tukiviangalia tunaweza tukatafakari. Tunapita makaburini hapa. Kawaida tu. Lakini hebu pita ukiwa na mazingatio kwa mwenzangu kae kwa hapa hiyo siku na mimi mtatumbukizwa. Bali wengine makaburini ndio sehemu ya kwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi sallim. Qala Sheikh rahimahullah wa qad dallat al-aya, qala Sheikh al-Harari, wa qad dallat al-aya anna dhikra Allah wahdahu la yakfi fi al-ihtida'. Na aya hii inatufunza wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, kwamba kumtaja Allah pekee haitoshi katika kuwa na hidayah na uongofu. Bal la budda ma'ahu min atafakkur fi badi'i sun'ihi wa asrari khaliqatihi. Bal zaidi ya kumtaja Allah lazima uyatafakkar yale unayoyataja na utafakkari ukubwa wa Allah kwa kuangalia viumbe vya Allah. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja yafkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubi makasema wayatafakkarun. Kwa hiyo anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanatafakkar. Haya yote lazima yawe pamoja. Rabbana ma khalaqta hadha batila, baada ya kutafakkar kwa kuangalia viumbe vilivyoumbwa na Allah na ukubwa wa Allah wanasema jinsi alivyotuingia. Ma khalaqta hadha batila. Ai ma khalaqta hadha al-khalqa abathan. Hivi viumbe ulivyoumba hujaviumba bure. Hujaumba tu viwepo, lazima kuna malengo. Umeviumba kwa haki ili uwalipe wale wanaofanya vizuri kwa uzuri wao na uwalipe wale wanaokosea kwa makosa yao. Watakaopatia ni wale ambao hivi viumbe vya Allah vitawasaidia kumjua Allah na kurudi kwa Allah. Watalipwa husna. Na watakaokosea ni wale ambao wataona hivi tu vya kawaida tu. Mbona vipo tu, mbingu ipo kabla hatujaja sisi, ardhi ipo kabla hatujaja sisi. Ni vitu vipo tu. Kwa hiyo hawa watakuwa wamekosea njia, watalipwa kwa kukosea kwao. Rabbana ma khalaqta hadha batila, maanahu khalaqta hadha bilhaq, walhaq huwa litajzia alladhina asa'u bima amilu wa tajzia alladhina ahsanu bilhusna. Na Allah amesema katika aya nyingi, khalaqna samawati wal ardha ma bainahuma bilhaqi, mbingu na ardhi tumeviumba kwa haki. Haki ipi? Haki ya watu kutafakari na kupata mazingatio. Lakini katika haki hiyo watu wakishindwa kupata mazingatio watakwenda kuadhibiwa. Rabbana ma khalaqta hadha batila, baada ya hawa watu wenye akili zao timamu kuangalia na kutafakari wanasema Rabbana ma khalaqta hadha batila, ay yaquluna ayi Allah hujaumba haya yote uliyoumba hivi hivi tu, kuna malengo. Subhanak, hakika wewe umetakasika, huwezi kuumba vyote hivi pasi na malengo, haiwezekani. Kama umeumba mbingu, umeumba ardhi, mito, majabali, milima, kitu gani? Ma khalaqta hadha batila. Subhanaka, umetakasika kwa ukubwa wako na utukufu wako, huwezi ukavifanya vyote hivi bila malengo, bali kuna malengo. Faqina adhaban nar, kwa kuwa sisi tumetambua ukubwa wako na maelekezo yako, tutafakkar na tuyazingatie yale unayotaka tuyazingatie kupitia viumbe vyako. Na sisi ni waja dhaifu, huenda tusifikie katika malengo hayo kwa ukamilifu. Faqina adhaban nar, basi tunakuomba utukinge na adhabu ya moto.
bi an ta'simana min as-sayyi'ati, kwa kutulinda tusiyafanye mabaya, wa tuwaffiqana lil a'mali salihat, na kutupa tawfiq tuyafanye yale ya khairi, linanala bidhalika an-najata min an-nar, ili kupitia hizo khairi tunazozifanya na mabaya tunayoepuka iwe ni sababu ya kusalimika na adhabu yako ewe Allah. Na katika kuomba kukingwa na moto, kinyume chake ni kuomba kuingia katika pepo, hata kama hilo halijatamkwa. Faqina adhaban nar, tuokoe na adhabu ya moto. Maana yake ukitokoa na adhabu ya moto, sehemu itakayobaki ni kuingia katika pepo. Inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahari, na kukhtalifiana kwa usiku na mchana, kwa maana tulizozieleza, la ayatin li ulil albab, kuna mazingatio na alama zinazoonyesha uwepo wa Allah na ukubwa wa nguvu zake kwa wale wenye akili. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, hawa ni wale ambao wanamdhukuru Allah wakiwa wima, wakiwa wamekaa na wakiwa wamejinyosha, iwe ni dhikri ya ulimi, dhikri ya moyo, ama dhikri kwa maana ya sala. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakkar kwa kuangalia kwa mazingatio katika uumbaji wa mbingu na ardhi, ili iwe ni sababu ya hidayah kwao na thabati katika haki. Kisha wanasema, rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe mola wetu, kwa hakika uumbaji huu kujaumba bure bure, kuna malengo na makusudio. Subhanaka, umetakasika wewe, huwezi kuumba bila malengo na makusudio ya haki. Faqina adhaban nar, tunaomba utuokoe na adhabu ya moto, kwani yale uliotuwekea tuyafanye inawezekana tusiyafikie kwa mapungufu yetu sisi kama wanadamu. Kwa hiyo tunaomba utuokoe na adhabu ya moto. Leo tukomea hapa, kesho biidhnil bari tutaendelea kuiangalia dua ya hawa waja wema wakiendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu a'lam wa a'la wa ahkam. Ngoja nimalize. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.